is Jonah Kinger. Yeah. Here we are, guys. Here we are, guys. Ukunda Dioni Manenos. The morning. Morning things. Morning. So guys, up on Ibiza with the new Ibiza. On a Sunday morning. So you put not chocolate. Tunakuja, ukunda layer. So guys. The only things. The things. So we're at our bus station, the only. Gione Manenos. The only Manenos. Mayai lazima tununue. Mayai, hakuna mayai. Lazima tutafute smoky mwitu. Why do you have any manners? You sure? Mesema azu nafika? Ay. Lakini mmekuwa. Wale kama mngetuamsha. Amira sijika hapa. So ndo bina ulizaje. So which road tuko karibu? Kaji alafu mimi ya mkuni amsha mimi. Hati mimi nimeamsha hivi. Hata nikuwa nafikiri I was dreaming. So this is gonna beach road. Beach road. The Naivos Maninos. Apani Diani Capricia. Diani Whoops. Ruby on a feature Naivos. Naivos Maninos. So guys, welcome to my new YouTube channel. Uko na yako pia wewe, ngoja tufungue. Get through. Yeah, you. Yes, Capricia Maninos. You got them. Where are you in my razor? Subscribe. Now, kumbuke ku like na ku comment. Kuna kicho ya mtu inaonekana. Where am I? No, yo sasa Diani yenyewe. Diani Manenos. Eh? Diani, tunakuja. Diani Manenos tunakafunga sasa. So guys, that's Diani. So
sasa yani tumemaliza, acha sasa tuweke mbele. Video. Yoto. Baridi. Yoto. Baridi. Haya. Baraka za Mungu Baba. Niza. Niza. Baraka za Mungu Baba. Niza. Niza. Naweza. Baraka za Mungu Baba Niza Niza Jabu. Baraka za Mungu Baba Niza Niza Jabu. Weza kuenda mbele, kuenda nyuma, kuenda mbele, kuenda nyuma, upende upende kumacho if you say. So guys, we are having fun at the Yoni. Yo. Maybe one would be wise. I'll never have any one. I'll never
nishafika mbali nika drop.